Wasanii wi wa wi anaitwa Matias Kato, ni mwenyekiti wa umoja huu wa wasanii kata ya Nyarugusu. Tuko mahali hapa kwa siku ya leo katika ofisi zetu hizi za viongozi wetu, tukiwa na lengo moja. Tuna kongamano kubwa la wasanii kata ya Nyarugusu. Kama bango letu linavyoonyesha, tunapinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Hivyo tumefika mahali hapa kuomba kibali kwa viongozi wetu. Tunapoondoka mahali hapa, lengo letu ni kutembelea kituo chetu cha afya. Mahali pale tutafanya usafi, tutaona wagonjwa, na baada ya pale tutaelekea shule ya sekondari Nyarugusu. Mahali pale tutahamasisha elimu, tutawaonyesha watoto umuhimu wa elimu, lakini pamoja na hilo tutatoa tuzo, tutatoa zawadi kwa ajili ya watoto waliofanya vizuri mwaka 2023. Na baada ya hapo kutakuwa na michezo mbalimbali ya kuhamasisha elimu, lakini kama itoshi tutaona vipaji pale shuleni. Lengo ni kuhamasisha watoto waweze kuipenda shule na waweze kutimiza malengo yao. Baada ya kusema hayo, napenda sasa nimkaribishe mtendaji wa kijiji, mtendaji wetu wa kata, atakuwa nayo ya kuzungumza na wasanii hawa, na baadaye atatupa baraka zote tunapoelekea huko. Karibu mheshimiwa. Wasanii hawi? Wa. Hawa. Wi. Ah, kumbe tukisema hawi au hawa ni ya kijeshi. Wasanii wi? Wa. Wa. Wi. Asante sana. Mimi nafikiri kabla sijasema chochote, na mimi nitambulishe timu yangu. Unajua wanapozungumzia uongozi ni wengi. Afisa, karibu jitambulishe. Asania wi? Wa. Naitwa Medadi Paulo Rugu, ni afisa mtendaji kijiji cha Busora B, kata Nyarugusu. Nimesikia salamu zenu. Wasanii wi? Wa. Wa. Wi. Kwa majina naitwa Hassani Hamisi Abdalla, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Zahanati, kituo chetu cha afya. Asanteni sana. Wasanii wi? Wa. Wa. Wi. Charles Peter Inyalala, afisa mtendaji wa kijiji cha Mawemeru, hapa mlipo. Pia ni katibu wa ulinzi na usalama kata ya Nyarugusu. Pia ni mlezi wa wasanii kata ya Nyarugusu. Wasanii mambo vipi? Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Danford Kunambi, mkuu wa kituo cha polisi Nyarugusu. Asante sana. Mimi nafikiri azungumze kidogo kuwatakia kila la heri, si ndio? Yes. Ni mnatamani kumsikia mkuu wa kituo cha polisi. Ndio. Mimi nataka niwaase machache tu. Kwa kuwa sisi ni vijana, tunatakiwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Tuache matukio ya uhalifu. Maana matukio ya uhalifu mengi yanafanywa na vijana. Basi kama sisi wasanii tukawe chachu ya maendeleo na chachu ya kuchukia uhalifu. Naamini kabisa kupitia nyimbo zenu, kupitia sanaa zenu, kuna ujumbe ambao utafika kwa jamii na kuacha vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo mimi niwaombe ushirikiano na jeshi la polisi Nyarugusu. Tupo pamoja na nyinyi, na mkipata changamoto za aina yoyote, basi tuonane ili tuweze kushauriana na kutatua hizo changamoto. Mtupe ushirikiano na sisi kwa kutupa taarifa za wahalifu pamoja na wahalifu. Kalamu zenu, vipaji venu vikatusaidie kupambana na uhalifu na wahalifu katika kata ya Nyarugusu. Asanteni sana. Simepata ladha tofauti kidogo eh? Wi. Wa. Wa. Wi. Kwanza nimesoma kuna bango linasema usanii sio uhuni. Si ndio eh? Ndio. Lakini kuna bango kubwa linasema mnapinga ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, si ndio eh? Itakuwa ni jambo la aibu msanii naye unafanyia ukatili na kunyanyaswa. Yaani wewe mwenyewe ndio unapinga na kuelimisha, alafu naye unafanyiwa. Au wewe unafanya. Si ndio eh? Ndio. Mimi kwa niaba ya serikali kwanza tunawapongeza sana. Ongeleni. Lakini pia tuna furaha sasa. Unajua mnapokuwa na muunganiko huu alafu mna uongozi wa pamoja, mnatengeneza platform nzuri ya kuwafanya vijana mnakuwa pamoja. Bahati nzuri pia na wazee wapo, najua wanaendelea kutulea na kutuongoza kwa ajili ya kuhakikisha angalau maadili yetu yanakuwa sawa sawa, si ndio eh? Lakini pia niwapongeze kwa ubunifu mliokuja nao kwa ajili ya kusaidia masuala kituo cha afya. Nimepata taarifa mtaenda kufanya usafi pale, lakini pia mtaenda kuona wagonjwa. Ongeleni na Mungu abariki kwa faraja yenu. Amina.
lakini pia nimeambiwa baada hapo mtafika sekondari pale kwa ajili ya angalau kuhamasisha elimu. Unajua unapoenda kutoa tuzo kwa ajili ya wale ambao walifanya vizuri, maana kuna hamasisha na wengine wafanye vizuri, lakini najua mtatoa burudani ambao pia itakuwa na mafunzo. Nilikuwa namtania kidogo hapo Renali pale. Kuna kota, kota yuko wapi? Kuna kota nimemwona muda si mrefu. Haya sawa. Sasa kuna igizo ambalo huyu kota aliigiza vizuri. Lakini alionekana ni muharibifu wa wanafunzi. Alionekana ni muharibifu wa nini? Kwa hiyo tunatarajia kupitia haya maigizo yenu, nyimbo zenu na sanaa kwa ujumla, mnasaidia hiki kizazi. Tunatarajia mnaenda kuzuia makota wengi walio kama huyo. Si ndio eh? Yeah. Sisemi yeye ndio mwenye tabia hiyo, lakini alifanya uhusika mzuri. Na nimekumbuka hiyo kwa sababu ilifanya mpaka watu wengine wakawa wanalia, unaona kama ni kweli. Hiyo ndio sanaa. Sasa nina ushauri mdogo. Cha kwanza, ninatamani kupitia hii sanaa muwe kielelezo kwa jamii. Unajua kisha kuwa msanii unaanza kuwa maarufu. Sasa hivi jamii inaanza kuwaona. Mnapita jamii inawatambua. Kwa hiyo pia hata mwenendo wako wa kawaida wa kila siku jamii inaanza kuwa inakuona. Kwa hiyo tunatamani usanii usionekane kama mmeandika sio uhuni. Usionekane msanii alafu unafanya uhuni. Maana utakuwa unaendelea kutangaza kwamba wasanii ni wauni. Sawa? Lakini kitu kingine nikaongea na mwenyekiti kwa siri, sasa nikiseme, nilikuwa ninawashauri. Sasa hivi pia live performances zinalipa. Nyarugusu ishakuwa kubwa. Nyarugusu inakusanya maeneo mengine. Sawa? Mnaweza kuwa mnaandaa kwa mfano CCM pale. Mkiandaa taratibu wa kufanya live performance. Sasa hivi live performance kwanza haina gharama. Unapata wadhamini ambaye anaweza akakudress, anaweza akakumake up, kutegemeana na unaigiza kitu gani au unafanya sanaa gani. Lakini pia nimeeleza kuna mtu ambaye anaweza kama msanii lakini akatoa support kwenye movie. Au akawa mcheza movie lakini kwenye sanaa ya mwimbaji aka support. Ukija kwenye live kama wewe unaimba alafu mwingine anaigiza, kwani kwenye kudansi atashindwa? Si hata dance, atakoleza muziki pale. Lakini nilikuwa naongea, mfano huyu ni mwalimu. Kama kwenye ule uigizaji kuna sema panamhitaji mwalimu, hata kama yeye ni mwimbaji, si ataperform kale kakipengele ili kusupport ile iende vizuri. Watu wakisha izoea itakuwa platform nzuri. Lakini pia itakuwa ni maarufu. Itakuwa, sawa eh? Itafikia hatua inakuwa ni sehemu ya starehe. Yaani watu kwa mfano kiandaliwa ni Jumamosi fulani tunaenda kufanya live performance, watu watatoka kote huko kwenda kutazama lakini wanalipa. Lakini mnaweka na utaratibu mzuri, kuna kuwepo nyama choma, vinywaji. Kwa hiyo watu wanakuwa ni sehemu ya kufurahi. Lakini nyinyi mnaingiza nini? Hela. Itafika kipindi mnaoleta na msanii mwingine kwa ajili ya kuleta kuongeza chachu pale. Lakini hata wale wasanii unapomleta asishie tu kuongeza chachu. Unakuta mnatafuta na platform ya kubeba wengine. Kama ni msanii wa nyimbo, maraka ataangalia na walio perform vizuri, unakuta baadaye ameanza kushirikiana nao. Shirikisho si ndio mtu mwenye jina si ndio anakuuza? Kama ni hizi performances za kuigiza, akiona umeigiza vizuri, wale waigizaji kama alikuja naye si anakutamani, anaanza kutafuta namna ya kushirikiana na wewe. Ndio namna ya kujiuza. Ukikaa tu umejifungia huwezi kujiuza. Sanaa ni lazima ujitangaze. Lakini pia watangazaji na waandishi wa habari wapo na gharama zao ni ndogo. Mkifanya hizo live performance na ukaleta na msanii, ukimwambia mwandishi, bwana sisi tunakutengea kanauli na sehemu ya kulala na kula. Anakuja, anarusha. Tunaanza kuonekana Nyarugusu sisi tuko na sanaa kubwa. Si ndio eh? Lazima tuanze kufikiria maono marefu. Kwanza kama nilivyosema, ile haina gharama lakini inaingiza pesa nyingi. Kurekodi ni nzuri kwa sababu inaishi kwa muda mrefu, lakini inahitaji maandalizi na pesa za kutosha, si ndio? Lakini kuigiza ile ya live si ni dress tu ya siku hiyo, tena ya muda huo, ambao pia tukishafika hiyo level tukaamua kufanya, hata sisi serikali tutaangalia namna ya kutafuta wadau, tunakutanisha nao kwenye vikao na nyie, wanaona hii sanaa namna gani inaweza kusaidia vijana. Hatuwezi tukachimba wote, lakini kupitia hii unaweza kukuta wale wadau wakaanza kusupport. Mwingine ana support muziki, mwingine nini, unakuta hiyo performance imefanikiwa. Kwa hiyo muwe na maono marefu. Kwa kifupi, mnafanya vizuri, ongereni sana. Mimi mwenyewe nimefurahishwa. Kwanza sikufikiria kama mna muunganiko mkubwa kiasi hiki. Nilikuwa naona mmoja mmoja. Kicho nifurahisha zaidi, kuna mamangu mmoja, sikujua kama ni msanii. Pigieni makofi huyu mamangu. Na ni mama yake Inyalala, mlezi wenu. Naye ananiuliza hapa, huyu mama ni msanii? Kambe wewe si ndo mlezi. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Nawatakia mafanikio mema. Ninajua hizi jumbe zenu jamii itaona. Lakini nina imani baada hapo pia tutafanya vizuri zaidi kwenye mpango mpya. Baada ya kusema hayo, sasa mimi niwakabidhi kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti Musa, karibu. Sogea kidogo hapa. Jamani, huyu mwenyekiti si mnamfahamu vizuri? Mnamjua?
ni mchapakazi, si ndio? Nina imani mwaka huu mtampa kula zote za ndio, si ndio? Ni mwenyekiti aliyetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini amefanya kazi kubwa. Mkitazama Nyarugusu ya zamani na sasa iko tofauti. Kwa hiyo huyu mzee yuko tayari kuungana na nyie, naye ana support sana. Pigieni makofi. Kwanza nilipomwambia amefurahishwa sana na hii platform, na yuko tayari kuandamana na nyie. Kwa ataandamana na nyie na mpaka kituo cha afya atakuwepo pamoja naye. Sawa? Sawa. Haya maisha ni nipe ni naye sasa na wasupport. Na nyie kwenye uchaguzi si mtamsupport? Hiyo jashiraga. Sio? Baada kusema hayo, sasa mheshimiwa mwenyekiti, mimi sasa nakurudishia mic. Sitamruhusu aseme kwa sababu sasa yeye kule ndo atasema mengi kwa niaba yetu sisi serikali. Haya, asanteni sana. Asante sana. Wasanii wii. Kwa niaba ya wasanii wote, ninapenda nishukuru serikali ya na uongozi wa kata hii kwa kutupokea, lakini pia kwa ushauri ambao mmetupa. Tuna imani tutaufanyia kazi kwa kushirikiana na ninyi, lakini zaidi ya yote tunazidi kuomba kwa sababu tumejitokeza, tunatamani tuendelee kushirikiana na ninyi. Na imani kuna fursa mbalimbali zinatoka kule serikalini, kuna kazi mbalimbali zinahitaji wasanii. Basi msisite kutuona na sisi tutashirikiana bega kwa bega. Mfano kama mwaka huu tunaamini kuna mambo ya uchaguzi na nini na vitu vingine, mwenge, vitu kama vile, tukisimama na sisi pia kuhamasisha, tukapata fursa hizo, na imani tunaweza tukafanya vizuri na watu wakajua kinachoendelea. Baada ya kusema yote, niwashukuru na Mungu aibariki sana yetu na Mungu aibariki Tanzania. Na mtazamaji, kama jinsi ulivyosikiliza, hawa ni baadhi ya viongozi ambao wametoa busara zao juu ya wasanii. Lakini pia kwa sasa tunaelekea sasa, tunayaanza maandamano yetu ya amani kabisa. Tunaelekea kituo cha afya pale. Fuatana na mimi, kuna mambo mengi sana utayatazama. Mimi naitwa Modo HD. Wasanii wii. Wii. Mzazi mpeleke mtoto shule. Asanteni sana. Tuelekee kwenye kongamano. Kijana wa leo, taifa la kesho, timiza ndoto zako. Wewe unaweza ukawa dokta, unaweza ukawa ticha, usidanganywe na dunia, mwisho ukapotea. Kijana, unaweza ukawa Samia, unaweza ukawa, usidanganywe na dunia, mwisho ukapotea. Kijana, jeu. Kongamano hili linatambulika kisheria kabisa, kibali kipo. Tunawakaribisha sana wazazi kule secondary school. Ratiba yetu itaanza saa 6 pale na tutamaliza saa 8 kamili. Tunawakaribisha sana. Baada kujua kuwa na wini, nguvu ndio mtajo maskini, elimu ndio funguo ya getini, unapoikosa utafikaje ndani? Digging deep for your dream. Elimu ni mtaji, sio pesa wala mali. Ukiwa na elimu hakuna atakaye kutisha. Education wote tuseme ni hazina, hazina. Ni kongamano la wasanii kata ya Nyarugusu kama mnavyoona, na leo ni siku pekee katika kisanaa. Wapate wasanii wa Nyarugusu wakizuru kituo cha afya kwa ajili ya usafi, lakini kama haitoshi, baada ya hapo wataelekea shule ya sekondari Nyarugusu ambako watakwenda kuhamasisha masuala mazima ya elimu, ikiwa ni pamoja na watoto kufanya vizuri. Watatoa hasa kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa watoto waliofanya vizuri mwaka 2023, na watatoa zawadi kwa washindi wote waliofanya vizuri. Sambamba na hilo, kutakuwa na tamasha la wasanii kuonyesha vipaji, ikiwemo wanafunzi pia kuonyesha vipaji vyao, na zawadi mbalimbali zitatolewa. Kutakuwa na viongozi mbalimbali ambao tayari wapo kule kwa ajili ya kuhamasisha elimu yetu kata ya Nyarugusu, wote tuweze kufanya kazi. Elimu ni hazina, hazina, hazina ya maisha, hazina. Elimu ni hazina, hazina, ufunguo wa maisha, hazina. Elimu ni hazina, hazina, hazina ya maisha, hazina. Elimu ni hazina, hazina, ufunguo wa maisha. Unayo sababu ya kuzaliwa, hivyo kijana sana. Hata wabunge walizaliwa, weka zana sana. Mzingine boda boda, mzingine chomwa mkachomwa. Yeah, na unasogea kwa unapiga. Hey, mjiamini unaweza.
hata kama wajinga watakubeza, kwenye elimu tiamini unaweza, hata kama wa say you must push harder, push more kupata nawe usidanganyike, msimamo wako ushike, malengo pia na ndoto zako vyote vifike, na kushauri nawe mtoto wa kiume soma kama mtazamaji, kama unavyoona hilo ni kongamano ambalo lilifanywa na wasanii kata ya Nyarugusu, na maandamano haya yalikuwa ni amani kabisa. Lengo lilikuwa ni kuhamasisha elimu na kupinga ukatili wa kijinsia. Endelea kufuatilia account hii ya Josue Filler Media, na kama bado hujasubscribe basi unaweza ukasubscribe, ukalike na kushare, ili wewe wa kwanza pale tu tunapatia kongamano hili. Karibu sana.